Ndio. Kwa kukumbusha. Aliyopewa taji la kijana anajiona na baba. Na injili ni baba. Wasio mtu wa Mungu ili kujitanga pamoja na jina. Usalama katika Kongo na kukumbuka Loki na Burundi. Kwa kuombea kila mtu wao na itaja ambalo wataniombea. Sasa tutakwenda kwa pamoja kuombea kwa pamoja. Haleluya. Kuna baki itaji la kuamsha. Tunahitaji kuamka. Sababu hata katika maisha kuna vipindi na kulala. Na hivi vipindi ukilala, hata kama usingizi ukoni ukiwa mrefu, unakosa uamke. Haleluya. Tunahitaji uamsho. Uamsho uonekane tunao. Hilo hitaji mtumishi hivi piga sauti, ombea uamsho. Hitaji la kufuatia ni kuhusu vijana na hatari za pombe na madawa ya kulevya. Ikiwa vijana wataendelea kuishi wengi namna ambavyo wanavyoishi bila kupata msaada kutoka kwa Mungu, sijui itakuwa wengi, wazazi wengi watalia kusema hata watoto wapate ile niliwaleta kwa wa vijana. Mungu azidi kuwaokoa na hatari za pombe, madawa ya kulevya, hata na umalaya. Sababu hata magonjwa yako pale ni hatari kwa. Haleluya. Amen. Hilo hitaji baba hapa ataliombea. Hitaji la kufuata ni injili. Injili. Wakati huu Mungu anaokoa watu, Waislamu wanaokoka kwa wingi tena. Tena wingi tena. Nilisoma kwenye Facebook siku moja, India na Pakistan walibatizwa watu 3,000. Na siku hiyo ilikuwa hivi. Na wanaendelea kuokoka na kuokoka na kubatizwa na kuokoka kumwamini Yesu. Hiyo injili iendelee. Baba mchungaji Pastor Kilembe tena atatia bunduki vizuri. Atapaza sauti kwa hilo. Hitaji linalofuata ni wasiomjua. Naona kama ni mgini moja tu na hilo la injili. Hitaji lingine ni usalama katika Kongo. Kule Kongo kule. Na kwa sababu hili hitaji atakayeomba kupanga. Wakati wa mtu anafuga ng'ombe wake na anaumwa pale, ule mwenye kufuga ng'ombe anaumizwa kiroho. Lakini wakati watu wanaumia Kongo, watu hawaumizwi kufuatana na nini na wewe ulinunga watu. Kumbe tunakualika Bwana ufanye mabadiliko. Ufanye mabadiliko Afrika. Kumbuka na mwingine ya Burundi. Burundi ni jirani karibu sana. Ni kama ni mwingine moja tu. Wakati wanaumia na wakumbani nao wanaumizwa. Wakati wana amani na wakumbani nao wana amani. Nchi ya Burundi inateseka sana na kalikuwa kaiki karibu sana na kutesika vizuri sana. Nchi ya Burundi ni nchi ya koka. Ni nchi ya orange. Watu wanatumia orange baridi pale. Wanatulia sana. Lakini leo ni mateso. Leo wanateseka. Leo wanaumia. Na wao sema msisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba na kuchukua. Na mahitaji yetu tulikali kwa Mungu. Tunaleta mahitaji yetu kupitia ile amani yako.
Tunaingiza mahitaji yetu kwa amani yako, sababu amani yako inapita akili ya watu. Wenye kutawala Kongo wana akili kupita imani yako. Wenye kutawala Burundi wana akili kupita imani yako. Na wao sema imani ya Mungu, amani ya Mungu inapita akili za watu wote. Na sababu amani ya Mungu inapita akili za watu wote, tunaingiza tatizo zetu zote za Burundi na Kongo kwa ile amani yako. Tunaingiza kwa ile amani yako. Neno lako likamilike hapo.
huduma zako zitendee ishara zionekane, ujidhihirishe katika kazi. Wakati mtume anaenda anaomba, Paulo anasema fungua mbingu jeshiua, ili palipo jangwa na kiu, kunapokosa maji ya milele, kunapokosa maji ya uzima ionekane, na palipo jangwa pawe pakamilifu, pawe watu, pawe na vyakula na vingine vyote. Fungua mbingu unjeshe kwa katika kazi. Watu wanaanza kuwa na udhaifu, watu wanarudi nyuma, watu wanasimama, lakini wewe ukifungua mbingu na kunyesha kwa nguvu zako, watakuja kwa nguvu zako, kazi itatendeka kwa nguvu yako, tutaenda chini na juu kwa nguvu zako, tutaenda pembe zote za dunia. Fungua mbingu unyeshe Mungu. Tunachoomba Baba, walipoenda Barnaba na Paulo na Barnaba, walienda kwa nguvu zako, wakatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na hii kazi walipotoka Antiokia katika kanisa la Bwana ambaye lilihubiri ulimwengu, hilo ndiyo lilihubiri ulimwengu, walienda kwa nguvu zako. Na tunaomba Roho Mtakatifu atusindikize katika kazi, ashirikiane nasi kwa kutenda kazi. Huyu ndiye atusaidie wa kanisa wao, wa kazi wa kanisa lao. Tunaomba tutende kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, hata tutatenda kazi, uache tupande upendo ndani yetu, tushirikiane kwa huduma zote kwa upendo, kwa ukamilifu, kwa nia moja, kwa kunia mamoja, kwa kutenda mamoja. Ufungue mbingu nyeshe ili kazi ikamilike, isonge mbele. Na zaidi ya yote Baba, singependelea iwe kazi ya kabila ya watu weusi tu. Ungeita makabila yote, ita makabila utusaidie, tusonge mbele, tukusanye makabila. Siku moja tutakwambia hakika mmetenda kazi na utatukaribisha. Acha tuombe kila mmoja ajue jinsi tutakusanyika makabila mbalimbali. Tumeisha kuwa Canada, hatu utakuwa Canada ya weusi wala kazi ya weusi peke yao. Naomba wengine makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, wakusanyike pamoja nasi ili tutende kazi pamoja. Baba, nyesha mvua ya mbinguni. Roho wako aongoze hii kazi, Roho wako atende makuu, Roho wako atusaidie peleke Injili mbele, Roho wako atusaidie ili neno tutakalotangaza kwa watu wa makabila na wa rangi mbalimbali wapate kulisikia na kuchia utukufu wako. Naamini utanyesha mvua na kutakuwa mabadiliko. Wewe ni Mungu aliye juu ya vyote, asiyeshindwa na chochote, anayeweza kutenda vyote, aliye na nguvu ya kusimika kile kilichoharibika, aliye na nguvu ya kuponya hata vile visivyowezekana. Naamini utatenda na kazi ya kutenda. Naomba ni katika jina la Yesu. Amen. Sitasuguga kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu na kanizo mita meno Bye.
Mimba ambayo haijazaliwa bado. Sivyo?
hitaji la kufuata ni la kuombea watoto ambao watoto walifunga masomo. Sasa wako kwenye mavakansi, kwenye kumakonde vakansi. Mungu awalinde sababu wengi wakati wanakwenda shuleni kule wako silveye, wanalindwa, wanachungwa. Lakini wakati wanaachiliwa kutembea hawana ulinzi, wengi wanapata madhara hata ya kwenda kuingia kwenye mapisini. Wazazi, sijui mnaelewa hivi. Hilo hitaji. Mama mmoja akisimama niombee. Mama akaniombea. Hitaji la watoto ambao wako makasi. Mungu awalinde sababu adui anaweza akaprofite namna zote kuharibu watoto wetu, hata wa majirani na watoto wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujina Kongo kutaja mtu. Atutaja mtu. Ndio, hilo hitaji. Tusikizane vizuri, baba akaniombea. Na upange vizuri sababu hitaji ni kupanga, bunduki ni kupanga pale ambapo tunasema ile serikali iondoke. Iondoke, imeshindwa na kutunza watu. Watu wanachinjwa kama nyama. Na serikali inaonekana kama yenyewe ndio tena iko nyuma. Ule kiongozi aliye madarakani ule, Mungu akubadilisha alete mwingine. Mwenye atafuata namna za kulinda watu. Hifadhi watu. Sababu wengi wakipewa hili hitaji huwa wanapeleka pembeni. Usipeleke pembeni, upige pale. Baba utaniombea hili hitaji. Tuna na wimbo moja au wimbo mbili za moto moto kidogo. Baba mwambishaji ungetusaidia hapa. Amen. Amen. Em nome de Jesus Cristo, amém.
kusaidia kwa hiyo kusimulia. Kuna mimi. Na pamoja na kuponu na kuhu yako, kuna mimi kwa Yesu ndio mwokozi wako. Na mimi. Kwa mimi kwa kusimisho Mungu, kuombea kwa hiyo mambo mawili. Kwanza kwa mimi, Biblia inasema katika Warumi sura 10, mstari wa 10, kwa moyo mtu huamini na kwa kukiri upata wokovu. Na kupona sio sharti kwamba mtu aamini Bwana ndio aokoka apone, hapana, sio sharti. Hii tunayoongea ni kwamba unaweza kupona na kama hujaamini Yesu basi ungali wa kupotea. Na hayo mambo yanaweza kurudia tena. Kitu muhimu ni kwamba muamini Yesu na Yesu akuponye na uendelee kuwa mwana wa Mungu. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Yesu aliponya wengi tu, wengine hatuna habari zao kama waliendelea kuwa watu wa Mungu. Mpaka sasa tuna habari ya watu waliopinda wakati wa Yesu. Na ndio maana tunasema kwamba mambo mawili ni muhimu kwako. Muamini Yesu, fuatana na imani yako. Mimi tuma kundi hapa ni imani yako. Na hiyo imani yako ndio itakuponya wewe. Na sisi ni watumishi, tunaomba, tunatimiza ahadi ya Mungu kwamba tuombe wagonjwa na watapona. Hilo tu ni neno ambalo. Mambo yote usijali. Uliyopitia yote kama uliyopitia nini na nini na nini, usijali. Yesu ni mwenza mambo yote anaweza kuyachukua na kuyapoteza mara moja. Lakini wokovu tunasema mbele kwamba ni process. Mambo mengine yanaweza kukujia lakini usijali kwamba yatakushinda kwa sababu wewe uwezi. Mwenye anaweza ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tutaomba ili kwa kama ndani special na sisi. Simani na moyo ni yake. Usibadi Yesu mwokozi. Ani Thank you.
yao, natangaza ushindi katika mawazo yao, natangaza ushindi katika fikira zao. Sifa na utukufu ziende kwako, ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni mtoto nimetoka Kongo, yeye ni wa Burundi. Sema tu ni na shida kidogo, ni na tatizo ya kichwa. Kichwa kina kibesi. Yaani nikaanza majua matatizo yote ninayo kichandani. Nimefuma vitu vingi vile madroga mkana unafutafuta njia hivyo hivyo. Sasa ndo yani ikakuwa kusikia anavyojieleza mwenyewe na amekusha kuombewa na huyo ambaye wamekabidhi mikono yake, hakuna kinachomshinda. Alipoponya kipofu na alimwambia kwamba nenda sasa ukanao, atope ilikuwa bado hajaacha macho, na aliponawa sasa Yesu ilitoka. Bwana Yesu akuponye tangu sasa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Kuna mwaliko wa mkutano wa maombi pale Vermont. Vermont pale Marekani. Na kundi hili linaalikwa wale ambao wako tayari wanaweza kuwakilisha kundi hili sababu ni kazi moja tunafanya, kazi ya kumwomba Mungu. Haleluya. Amen. Pia tangazo la kufuatia ni kuhusu mkutano kwa wetu wa maombi pale Quebec. Ni tarehe 23 ya huu mwezi. Leo tarehe 2. Tarehe 23 tutakuwa Quebec. Na tuchukue neno moja. Sisi tulio hapa twende tukaambia wengine na kualika wengine. Sisi tuambie wengine twende tukutane Quebec. Jean, ulete urafiki zako wengine ambao uliwajua na uliwaacha bado wanagaagaa huko nyuma. Utafurahi kuwaona pale mbele. Amen. Ukimleta Ali, ukimleta na wengine, tutasema kweli kazi inaanza hapa. Amen. Waeleza sivyo sana. Amen. Huyo ambaye tunamtumikia alipokeza mwenye anaanza asubuhi, mwenye alianza mchana na mwenye alianza magharibi, watu walipokezwa mshahara huu humo. Usijisikie kwamba wazee ni miaka mingi. Wewe ingia utumike kazi ambayo umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tutakwenda kufunga ibada letu. Na tarehe 23 tumesema tutakuwa Quebec. Zaidi mwezi tarehe 6 za mwezi wa 8 tutatangaza ni wapi tutakutana. Haleluya. Na tarehe 27 za mwezi wa 8 pia tutatangaza. Najua wote ambao wako kwenye kundi hili wako kwenye Facebook. Na dada zetu, mimi ni watumishi wa Mungu na Mungu tena wageni, na tutahitaji tupate majina yenu